Siwezi na kusubiria, nataka kufanya hivyo. Haitachukua muda mrefu, narudi sasa hivi. Sawa basi. Purab, tafadhali nisikilize. Unajua kitu chochote ambacho nilikuwa nafanya kwa ajili ya Tano na Nikhil. Waliniambia niwasaidie kufanya hivi kwa sababu tayari walikuwa wamechoka kuteseka. Nilifanya hivi kwa hasira. Wala sikuwa na maanisha chochote katika kitu nilichokuwa nafanya. Hata Bulbul naye ametuacha. Kwa sasa kwa nini? Hebu nyamaza Tano. Mimi ninapotulia na kufikiria vitu vyangu, sitaki makelele yako yanakuwa yananiumiza kichwa. Kama ulishindwa kufanya chochote kile, unahisi makelele yako anaweza kutusaidia? Hakuna chaguo lingine lililobakia zaidi ya kumuua Brania. Siku leo tulikaribia, lakini tujui siku zinazokuja itakuwaje. Kwa kuwa bado yuko hai, atabakia kuwa muhimu kwetu. Hebu fikirieni basi. Fikirieni, kifo ni bora kuliko maisha tunayoishi. Mimi bado nasisitiza, ni bora tu tumalize. Nimeshasema na narudia tena. Kumkum Badia, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.